done so much for me. I cannot tell it all. Na eneo lina nyumba ya room 3. Akaniambia hili naliuza, lakini hili nimelipatia kanisa. Huyu mama anaitwa Grace Urio. Mungu ambariki sana. Nimeona ninunue lile eneo na zile nyumba, nipatie kwa sababu hitaji lake ni nyumba. Umri huu anahitaji nyumba. Yes. Nyumba ina room 3. Lakini ninawakabidhi rasmi na tutaenda wote nikawakabidhi kwa viongozi kwa kijiji. Kwa mchungaji mzuri kwangu na mimi nitakuwa mama mzuri sana kwangu. Done so much for me, I cannot tell it all. Mchungaji mzuri kwangu na mimi nitakuwa mama mzuri sana kwangu. Yes. Ubaba amekuwa mnyenyekevu mno. Kiukweli mimi ni kama mtoto wake. Lakini amekuwa mnyenyekevu na mke wake sana. Basi kama Mungu amenifanya kuwa nabii, wacha niweke furaha kwenye mioyo yao. Yes. Wacha niwape hali zikili manjaro hii. Yeah.